Mfalme baba yetu wa mbinguni, kule ulikonichimbua kwenye shimo la dhambi, kwenye shimo la kutokuwa na kitu, lakini leo hii Bwana umetupa neema. Unaita, uliita wasiosoma, uliita wavuvi, hawana nyumba, hawana chochote, lakini wewe ulikuwa jibu lao. Wakati William Branham akiwa anamwadisia ndugu mmoja, anasema naona, anamwambia umejenga nyumba, Mungu amekupa nyumba nzuri sana kubwa. William Branham akasema, hii ni zawadi ndogo tu kutoka kwa baba yangu. Baba yetu ana mali nyingi sana. Haleluya! Haleluya! Bwana, nimekosa cha kuhubiri, nisaidie kusema sema tu maneno fulani. Nilitamani nivae majani, nivae vindenga fulani, ili kwamba Mungu nijisikie vizuri, lakini nimeshindwa. Bwana, unajua ulikonitoa, unajua ulikowatoa ndugu zangu na dada zangu pia. Kila mhudumu anajua alipotolewa. Bwana, hatuko vile tulivyokuwa na hatuko mahali tunapasa kuwa. Tunakuomba muda huu mfupi, nisaidie kuyasema machache. Sina mahubiri, hebu niseme tu mistari michache kwa msaada wako, katika jina la Bwana Yesu Kristo, amen. Tufungue Biblia zetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tufungue Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 10 mpaka 18. Biblia inasema hivi katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 mstari wa 10 mpaka 18. Leo naweza nikachukua shati nikavaa miguuni sababu ya furaha. Kwa hiyo msishangae mkiona kuna mahali na hangahangaika, ni furaha iliyonishika. Amen. Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana. Amen. Ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na inge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana. Bali utamkumbuka Bwana. Tuseme wote, bali utamkumbuka Bwana. Aha. Unaona, anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake aliowapia baba zako kama hivi leo. Bwana aongeze baraka katika kusema kwa neno lake. Tuketi. Nimekosa cha kuhubiri. Kile nitakachokisoma ukipokee. Sababu ya furaha tu ya mambo makuu Mungu aliyoyafanya. Nataka kuzungumza kidogo kuhusu kumkumbuka Bwana. Wakati naandaa sherehe hii, yawezekana hata washirika wangu baadhi hawakuwa wanaelewa. Wengine walijihoji maswali, kwa nini tushukuru hivi kwa gharama kubwa na kila kitu? Unaweza kuhoji sababu hujui yale Mungu amefanya. Mungu amefanya makubwa kuliko maandalizi haya tunayafanya. Kuna mahali ametuchimbua, kuna mahali ametutoa,
kuna mahali ametupitisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka kuzungumza kuhusu kumkumbuka Bwana. Leo ni siku ya mchungaji Eric na kanisa la Mtoni Mtongani kumkumbuka Bwana. Nashukuru sana kwa marafiki zangu wote ambao Mungu amewapa neema kuja pamoja mumkumbuke Bwana pamoja na mchungaji Eric. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nawaambia tena, Mungu awabariki sana. Nataka kuzungumza kidogo kuhusu kumkumbuka Bwana. Kulingana na maandiko niliyosoma, yanazungumzia kwamba Bwana Mungu wako atakapokubariki, Bwana Mungu wako atakapokubariki, usimsahau. Lakini nabii wetu anafundisha kwamba Mungu huyu tunayemwabudu sisi, mtu yoyote ukimwona anamdharau Mungu wa ujumbe huu, hakupata ufunuo. Hajapata ufunuo. Mungu mzima amehamia kwenye ujumbe. Mnafahamu hivyo? Nabii anasema kama kulikuwa na vitu Mungu ametamani kuwapatia watu wake vya kiroho na vya kimwili, ni wakati huu sasa. Kama hatuvipati rohoni na mwilini, kasoro iko upande wetu, kwetu. Na anasema kuna vitu ambavyo si hatujavigusa kabisa kiroho na kimwili pia. Makanisa yetu hayapaswi kuwa hivi yalivyo, kwamba karama ni shida na ni sisi wenyewe. Tuko pamoja mahali hapa. Nabii alienda huko kwa wale watu wale wafupi huko Afrika. Anasema, anawaambia wa Marekani kwamba mnasemaga wa Afrika ni kama nyani eh? Anasema nimeenda kule na wahubiria, wanaamini kikweli kweli na wanajazwa Roho Mtakatifu kama mimi na wananena kwa lugha kama mimi. Sasa mimi nauliza askari wenzangu, kwa nini haya mambo hatuyaoni? Hali mbaya. Kuna hali mbaya. Tukishindwa mwilini, rohoni, mwilini hatuwezi. Kwa sababu rohoni kukibarikiwa, matunda yatatoka nje. Amen. Sasa nibaki hapa, kuna jambo nataka niliseme. Nataka nianze kusema hivi. Tahubiri tu vipande viwili tu. Mimi sina mahubiri. Mkiniacha leo nitaimba imba tu, na furaha kubwa sana. Sana. Lakini nataka niseme jambo la kwanza. Mungu ana njia ameiandaa kwa ajili ya kila mwaminio. Nisikize vizuri. Hiyo njia mzee Chidae na mimi hazitakuwa sawa sawa. Kila mmoja na njia yake. Usijaribu kufikiria baraka za huyu au karama ya huyu ukasema ni ya kwako. Hapana. Kila mmoja ameandaliwa njia yake. Na kila mmoja ameandaliwa baraka zake. Nabii anasema zimewekwa kwenye njia yako. Na unaweza ukapita ukatembea huzifikii, ni wewe mwenyewe tu huzifikii. Lakini yeye anazo. Amen. Nataka kuzungumza njia ya Mungu iliyoandaliwa kwa ajili yetu wakati juu yetu kwa majira haya. Sisi hatuongelea habari ya Martin Luther, hatuongelea habari ya Wesley, hatuongelea habari ya Wapentekoste. Tunaongea kwa wakati wetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna njia Mungu ameandaa kabisa kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya maisha yako yote. Kama ni huduma, kuna njia imeandaliwa kabisa kwa ajili ya huduma Mungu amekupatia. Lakini ili uweze kupita na kuviona vyote, kuna condition, kuna masharti. Ni lazima utembee na ramani. Amen. Hebu tufungue Isaya 35. Sina mahubiri, nimejaribu, nimeshindwa. Nitayasema sema tu, haya yatawasaidia. Isaya 35. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa kumi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema nyika na anasema nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Mstari unaoanza
Mungu anaongelea mahali penye jangwa kama hapa pakavu. Patachanua maua, patafurahi. Kitu ambacho akili ya kibinadamu ukisema ua inaweza kuchanua hapa haiwezekani. Lakini neno likisema inawezekana. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo msiogope. Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kurungu na ulimi wake aliye bubu utaimba, maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani. Tuseme wote, na vijito jangwani. Mahali hakuna maji atatokeza maji. Ndio maana Mkristo mwaminio, yeye hata kama amezaliwa maskini, hata amezaliwa hajui kusoma, hata amezaliwa hajui chote kile, anaamini jambo moja tu, maadamu Mungu amemuita, kuna njia Mungu amemwandalia. Ukifika mahali pana jangwa, usiogope kuishi. Na kuambia tena, usiogope kuishi. Kama unaambatana na Mungu wa majangwa, yeye anaweza kugeuza jangwa likawa bahari. Tuko pamoja? Anasema mtu anayetokea kwenye nyika akiwa na ukiwa, furaha itaanza. Anasema na mchanga ung'aao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji. Ni mchanga unageuzwa. Na nchi yenye kiu itakuwa chemchemi za maji. Katika makao ya mbweha, walipokaa zamani mbweha wanakusumbua. Kuna vimbweha pia vidogo vidogo. Yalikuwa nakusumbua. Angalia panabadilishwa. Patakuwa, anasema walipokuwa wamelala, yani mbweha, muda wote wewe unahangaika vimbweha vimelala pale. Anasema patakuwa na majani pamoja na mianzi na manyasi. Na hapo patakuwa na njia, patakuwa na njia kuu na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea. Amen. Hawatapotea katika njia hiyo. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali, hata panda juu yake hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha. Huzuni na kuugua zitakimbia. Piga kelele kwa mdomo wako huzuni. Haleluya. Haleluya. Anasema nitasema nanyi mtarudia. Huzuni na kuugua zitakimbia. Leo waamini wanaongozwa kwa magonjwa. Mnisamee. Amen. Tunatembea na nguzo ya moto. Magonjwa yatakuja, lakini anapasa ya pass over. Iwe ni trans, unapita. Gonjwa kifika unaambia okay, nashukuru umekuja kunisalimia, pita. Nabii anasema ni pepo kabisa, wana ufahamu wote, ni malaika walioasi, ndio magonjwa. Ukiapa amri, wewe una nguvu, wewe unayo mamlaka. Trafiki anafanya tu hivi. Kwa hiyo ugonjwa ukija, mkono hivyo. Ukifanya kwa imani, pepo anajua maandiko. Amen. Unamwambia hapa sio bandari ya kudumu. Umekuja leo, pita. Tunaishi hivyo. Moja, kumshukuru Mungu. Nina miaka 20 inaenda na moja sasa. Mimi sijui dawa. Sisemi kunywa dawa ni dhambi. Moja ya uponyaji ni dawa. Upasuaji. Amen. Lakini nategemea wewe, imani yako sasa. Amen. Dada mmoja alikuwa hospitali pale Temeke, yuko hapa ndani. Dada mke wa ndugu Mangaya.
Wakati mtoto wake anakaribia kufa na anaona mtoto yule anakufa, pale yule anakufa, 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 anakufa na wakwake anafuatia. Alikuwa na kitabu cha ujumbe pale kwenye kitanda chake. Akamwambia Bwana, kuna siku moja kuna mbwa mdogo alikanyagwa. Ndugu Branham akasema huyu inabidi afufuke. Amen. Akamwambia Bwana, kama mbwa alipatiwa afya njema, vipi mtoto wangu? Huhitaji kuomba sana. Mtoto akapona siku ile ile. Alimlinganisha mtoto wake na mbwa mdogo yule. Kamuliza, yupi wa thamani? Huyu ni mtoto wa mtumishi wako. Huyu mtoto atakwenda kuwa mtumishi wako. Hakuomba. Chukueni ahadi. Ahadi ya Mungu haishindwi. Amen. Unaanza kuumwa, unafikiria dawa badala ya Yesu. Ni makosa makubwa sana. Tunatumia dawa kama kawaida, ila usinywe dawa kama karanga. Hiyo sio imani. Mungu ashukuriwe sana. Hebu nibaki hapa sasa. Mnampenda Bwana? Mungu ameandaa njia kwa ajili yetu kwa wakati huu. Kwenye ujumbe huu wa njia ya Mungu iliyoandaliwa kwa ajili yetu wa tarehe nadhani mweka 09/52. Sijui niliuliza akina nani Simon Kasakasa. So kwa nini hawajaandika tarehe moja ungapi? Wameenda 00 ni nini? What is it? Okay, basi tuache. Amen. Labda kwenye kuandika walikosea, haikuwezi kosa tarehe. Kifungu cha 9 na kuendelea kidogo. Anasema baada ya ibada za juma hili kujaribu kuwaonyesha watu kwamba hakuna haja ya kuwa na hofu. Mungu huchukia mtu mwenye hofu. Unapita jangwani usiogope. Unapita kwenye shida kila mtu amekuacha, usiogope. Mungu anachukia hofu. Kati ya mjumbe mmoja alipewa ardhi fulani ina mawe mawe, na akaiombea na ile ardhi ikabadilika na inatoa mazao mpaka leo. Usijali mahali ulipo mhudumu. Mungu ameahidi atakubariki pale ulipo. Usiweke hofu, Mungu anachukia hofu. Kwa baada asema juma hili kujaribu kuonyesha watu kwamba hakuna haja ya kuwa na hofu. Kitu kibaya zaidi ibilisi anaweza kuweka juu yako ni hofu. Ikiwa hata ulikuwa na kansa na hukuogopa na ukaamini kwamba Mungu angekuponya, usingekuwa katika hali mbaya sana. Mungu hushughulika na hilo. Ikiwa ulikuwa mgonjwa chochote kile, ikiwa ukuogopa. Kwa hiyo hofu ni mojawapo ya mambo mabaya sana ambayo shetani anaweza kuweka juu ya mtu. Tunakubaliana hivyo? Hofu. Hata ukiona mhudumu kanisa linayumba yumba, usiogope. Yule mtu aliyelala kwenye meli ya Zayuni yuko ndani ya huduma yako. Amen. Aliamka akauliza, mnaogopa nini? Mbona mmekuwa na hofu? Mko na mimi humu ndani? Itazama hii boti kweli? Tuendelee. 10. Sasa juu anasema juma hili nimejaribu kuthibitisha kwa maandiko kwamba mtu aliyezaliwa mara ya pili katika ufalme wa Mungu hana cha kuogopa. Uko salama kabisa, salama katika Yesu Kristo. Wote alionipa Baba, yeye alisema watakuja kwangu. Hakuna mtu anayeweza kuja kwangu isipokuwa Baba amuite. Baba hana budi kumuongoza hadi kwangu. Na yeye ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Wakati unaamini ujumbe, kuna mtu alikushuhudia. Huyo mtu alikuwa kivuli tu. Amina. Ni yeye alikuongoza mpaka mahali panapotakiwa. Na kama alikuongoza, yeye haokoi na kutupa. Kila ajaye kwangu sitamtupa kama. Kwa hiyo amekuongoza mpaka hapo na uamini, hata kuacha hapo mtaendelea. Na Mungu ashukuriwe, Yesu Kristo ni bingwa wa kupanda milima. Ni bingwa kupita kwenye uterezi. Ni bingwa kukabiliana matatizo. Wewe usihofu. Anasema wote alinipa Baba, sema unaona
baba hana budi kumuongoza hadi kwangu na yeye aje kwangu sitamtupa nje kamwe. Hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa baba yangu, hakuna aliye mkuu kuliko yeye. Yeye aisikie maneno yangu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima milele. Hata ingia katika hukumu. Niachie pale kidogo. Tupige hatua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuone tena ujumbe mwingine hapa. Huo huo kifungu kile cha 10 na tarukaruka nataka nimalize. Kifungu kile cha 14. Sasa kama nilikuwa nikienda kwenye jiji la New York, jambo bora kwangu kufanya si kujaribu kupata kijiografia mahali nilipo kisha nielekee kaskazini, lakini njia bora ya kufanya ni kuchukua ramani na kuifuata hiyo ramani. Hiyo ni kweli? Barabara kuu. Nisipofanya hivyo nitapata shida. Shida inayotukuta waaminio na wachungaji wetu ni kutokufuata nini? Ramani. Na nabii anasema usipofuata ramani, Mungu hubaki kwenye ramani yake. Wewe ukihama njia anabaki kwenye ramani yake. Na yeye wewe hangaika unavyoenda, sio Mungu amekuacha. Ukiona mtu oh Mungu ameniacha, Mungu hawachagi mtu. Ni wewe ndio umemwacha, inabidi urudi kwenye njia. 15. Hakuna njia za mkato katika ufalme wa Mungu. Unajua tunajaribu kupitia njia ya mkato. Tunakuja hapa nje kwenye kidimbwi mahali fulani na kuingia matopeni, yani wakati wa ubatizo, na hivyo ndivyo tunavyofanya tunapotoka kwenye barabara kuu ya kale ya Mungu. Mungu alitengeneza njia ya miguu ya njia. Aha. Anasema wana wa Israeli walipotoka katika nchi ya Misri, walifuata njia ya Mungu iliongoza hadi bahari ya Shamu. Ajabu kwamba Mungu angelielekeza njia yake huko juu, yani kule pembeni, lakini njia yake ilipita moja kwa moja baharini. Naomba mnifuate vizuri. Wakati mwingine naomba uniangalie mimi, nasema kuna mtu atadaka huko. Wakati wewe ungetaka upite njia fulani ambayo haina corrugation, haina vikwazo, haina wapinzani, haina wanaokusema vibaya, haina wanaokudharau. Amen. Hiyo ni njia yako. Mwambie mwenzako hiyo ni njia yako. Sasa njia ya Mungu utakiwi kumpangia. Akiamua mpite hapa kwenye ukuta hapa. Amen. Ndugu moja ambaye alikuwa hajui kusoma, alikuwa anatembea na Biblia kila mahali, hajui kusoma hata andiko moja. Amen. Sasa bosi wake akamuuliza, hiyo Biblia unayobeba kusoma kwenye ujui ni ya nini? Akamwambia mimi Biblia naibeba sababu naiamini. Tangu hapa walipoandika Biblia takatifu, jarada la nje hii jeusi, sio tu maandiko, na jarada lenyewe analiamini mpaka la nyuma. Haleluya. Yule mtu akamwambia bosi wake. Amen. Akamwambia, sasa kama huyo Mungu naye muamini akikwambia upite hapa kwenye ukuta wa mawe uliofungwa kabisa, upite hapa hapana mlango, utafanya hivyo? Akasema kama ni Mungu, tupige kelele wote, kama ni Mungu nitapita. Anasema itakuwaje? Anasema mimi nitatii. Na nikifika nikikimbia kwenda hapo kwenye ukuta, Mungu ataweka tobo. Ndio maana leo nasimama hapa. Kuna maeneo mengi yalikuwa yamefungwa, Mungu amefanya tobo. Ukisoma Biblia vizuri inasema Israel walipokuwa napita kulikuwa na njia ya mkato pale bahari ya Shamu. Na Musa alishawapeleka hiyo njia fupi sana. Mungu akamwambia Musa, rudisha watu hao. Mimi sina njia ya mkato. Hawa ni rekruti wangu. Afande Bukombe yuko wapi? Ni wewe, mbona kwa kijana? Nimekuona muda wote nimemshangaa. Mungu akubariki sana. Amen. Ni ndugu yetu wa thamani, tutakutana kule nje kwenye utambulisho. Tulijenga naye huyo. Alikuwa anakuja na gari yake, anazima redio yake ya polisi hapo. Nadhani muda mfupi alikuwa mkuu wa polisi pale Kinondoni.
lakini ni moja wetu, moja wa wageni wetu. Unaweza kumshangilia Bwana kwa ajili yake. Tulianza kusali naye kwenye mahema. Huyu amekuja leo kwa ajili ya ushuhuda. Leo ni siku ya kukumbuka Bwana. Sasa nashangaa, naona kama kabaki kijana na yeye. Sasa nimemshangaa sana. Mnampenda Bwana? Leo usinune. Mgeukie mwenzako usoni, muangalie kama ananuna au ana furaha. Amen. Mnampenda Bwana? Jina la Bwana libarikiwe sana. Njia fupi ilikuwepo. Mungu akamwambia rudisha watu wao. Kukitokea vita hawa watu watarudi Misri tena. Mungu anataka akufanyie kitu fulani. Kijeshi wanasema mkivuka daraja nenda vitani. Kwa hiyo anaamuliwa moja alipue daraja ili msirudi. Na Mungu amelipua daraja lako. Ukimuona mtu anaamini ujumbe mara anarudi nyuma tena, huyo daraja alikuvunjwa. Hatuna pa kwenda, hatuna pa kurudi. Mbele kwa mbele. Waambie watu wangu wasonge mbele. Hata kuna shida, songa mbele. Kwa nini? Bwana wa mabwana yupo. Vita sio vyako. Yeye atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Musa akaambia turudi, Mungu amesema turudi. Njia fupi hataki. Akaambia wapeleke katikati, hapa kuna bahari, wasimame hapo. Mungu wa Branham huongoza njia kwenye shida, huongoza njia kwenye matatizo. Uonapo hayo usiogope. Kwa nini? Yeye ni Mungu mwenye enzi. Yeye ni Mungu mkuu. Anataka aonyeshe nguvu zake. Leo unaona vita vya Ukraine na Urusi. Unaona kama wanapigana na Ujerumani si na nani? Yanawindana mataifa mawili tu. Amerika na Urusi. Hao wengine wanawasitikiza tu. Yaani huo ni uwanja unaandaliwa tu, lakini sisi kulingana na unabii tunafahamu. Amen. Sasa huwezi kutest silaha zako Amerika au Urusi ije test silaha kupigana na Tanzania. Yaani tutapigwa tumekaa majumbani. Amen. Sasa na Mungu Mungu liye muamini. Ningekuwa na muda ningesema. Na ingine mnivumilie sitayasema kwa kusoma. Nabii anasema yule Mungu wa mlima Sinai aliyekuwa anaungurumisha mlima, watu alimuomba kwamba sasa wewe unaongeaga na Mungu kila siku, kwa nini unajifanya kimbele mbele? Tupe na siruhusa tuongee naye. Akaenda akamwambia Mungu amesema nataka aongee na wewe. Walifikiri Mungu ni wa mzaha. Mungu naye mpatana naye si Mungu wa utani. Akaenda kuomba ruhusa kuwaombea. Mungu akasema wanataka kuniona, waambie waje wajitakase tu siku tatu, wasilale na wake sawa, waje. Wakamwambia kumbe shida ni kujitakasa tu, ulikuwa unatuzuia. Mungu akamwambia nataka kukutambulisha, wanijue mimi na wakujue wewe kwamba si Mungu wa kawaida. Siku ya kukutana waliwahi mapema, wana hamu ya kumuona Mungu. Hawajui Mungu haonwagi na kila mtu. Wakakaa sema wanajadiliana, yako wapi? Kila siku anatuzuia. Kumbe alikuwa apeleki maombi yetu kwa Mungu. Wakakaa kwenye mlima ule. Mungu akashuka kwenye mlima ule kwa wingu na moto na tetemeko, mlima mzima radi zinapiga. Watu wakauliza ndio kila siku mnafanyaga hivi? Sema haleluya. Wakamwambia Musa, tangu leo inatosha, hatutaki kuongea naye tena, utakuwa unaongea naye wewe. Ndio hapo Mungu alianza kuongea kupitia manabii. William Branham, nabii wetu,
Hilo ni bomba kubwa lilokuwa limetepiwa moja kwa moja kwa Mungu, linapokea moja kwa moja. Sisi ni vibomba vidogo vidogo, tunatepo kwa nabii. Ukimsikia mtu anasema, mimi ni nabii. Wewe nabii wa kizazi gani? Kwa bomba gani? Haleluya! Mungu huyo ndio tunamuongea hapa. Anapita majangwani, anapita kila mahali. Kama nitapafikia mahali fulani, si kama nitapafikia, nipaseme mapema. Nabii anasema Yesu Kristo ni yule jana leo hata. Mchukue Mungu vile alifanya na watu wa zamani. Mchukue tena akiwa anatembea duniani kama mtu. Mchukue tena akifanya kazi na William Branham. Na atarudia kufanya mambo yale yale. Ukiona unapitia mambo yanakuhangaisha, ni ya muda tu. Daudi akasema sijai kuona mwenye haki anaomba chakula uzao wake, lakini mwenyewe aliomba. Soma Biblia vizuri. Hakuwa Daudi anasema, ilikuwa ni Mungu anasema. Daudi alikuwa anamuua yule mwanamke mwanaume Nabali sababu alimnyima chakula. Soma. Hakuwa Daudi analia, Mungu wangu mbona umeniacha? Ilikuwa ni roho wa Mungu ndani ya Daudi. Haleluya. Mungu huyo ndio Mungu anayetembea naye. Na hapa anasema hataki mtu mwenye hofu. Hataki. Hataki. Amina. Nguvu zote za mlima Sinai alizokuwa nazo zimehamia ndani ya kanisa. Tunaamini hivyo? Asante. Tuendelee. Sasa Musa, niko hapa. Musa akawaleta kwenye bahari ya Shamu, akamwambia watoe kwenye njia ya mkato. Watoe. Akawaleta kwenye njia ya matatizo. Nabii anasema ujumbe mmoja, upendo wa Mungu unapokuwa mkusa huwa anaongoza sehemu ya shida. Na ukiona mnaenda kwenye shida, usiogope. Ni yeye anaweza kupita pale. Tuna ushuhuda hapa, kila mmoja angesimama, kwamba kuna wakati hata kwenye huduma ilikuwa kama mambo yaharibike, lakini ghafla gari ikasimama tena. Kwenye familia yako mambo karibu yaharibike, ikasimama mara tena. Binafsi hivyo hivyo. Huyo ndio Mungu anayaruhusu mambo hayo kwa utukufu wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niko hapa. Anasema wana wa Israeli walipotoka katika nchi ya Misri, walifuata njia ya Mungu iliongoza hadi bahari ya Shamu. Ajabu kwamba Mungu angeelekeza njia yake huko juu, lakini yani ile fupi, lakini njia yake ilipita moja kwa moja baharini. Yani anaacha kupitisha mtoto wake kwenye njia rahisi, analeta kwenye njia ngumu. Si njia rahisi kutembea na Yesu. Amen. Inahitaji ufuate anachokisema. Kwa hiyo wakati ulipofika wa shindano la kuamua, nao Israeli wakasimama pale mbele ya bahari, njia ya Mungu iliongoza kupitia baharini. Nampenda Mungu. Ukiona kuna mtu anakuharas, anakusumbua, usimlipe. Yawezekana ni Mungu amemtuma kubariki. Wakati Daudi yule Shimei mwenye kilema anamwagilia mavumbi, askari waliokuwa akamwambia falme, turuhusu tuue mbwa mwili huyu mbwa mfu. Daudi alikuwa na roho wa Kristo ndani. Amina. Akamwambia nina nini na nyinyi wanadani wa Seruya wanani? Macheni huyu mtu, iwezekana Mungu amemtuma anibariki. Wakati mwingine huelewi, wanaokusumbua ndio wanakubariki. Usiwalaani. Anasema kwa hiyo wakati ulipofika na shindano la kuamua, nao Israeli wakasimama pale mbele ya bahari, njia ya Mungu iliongoza kupitia baharini. Kwa hiyo Mungu akatazama chini kupitia ile nguzo ya moto, bahari ikaogopa na kurudi nyuma, nao Israeli wakavuka kwenye nchi kavu, njia ya Mungu ilipita humo. Huwezi kuimba nyimbo za furaha na ukatoka na machozi ya furaha kama Mungu hajakuachia magumu na akakutoa. Nabii anasema uimbaji wa kweli unakuwa mtu mwenyewe ndani kama kuna kitu ametendewa.
Anasema wakati walipovuka bahari ya Shamu, hawakuhimizwa waimbe. Miriam ghafla kachukua majani, akasema, "Hey, muimbieni Bwana, maana ametukuka, wapanda farasi nani?" Wakaimba, nabii anasema wangerudia tena haiwezekani. Mchukue Daudi wakati sanduku linaingia. Namna alicheza kumwambia acheze tena, hawezi. Amina. Furaha niliyo nayo hii, ukiniambia nirudie tena sitaweza. Mungu ashukuriwe sana. 18. Okay. Kisha akapanda mpaka nyikani kwenye chemchemi ya Mara, yani maji machungu manake. Si ajabu kwamba Mungu angewaongoza watoto wake kupitia maji ni kitu cha ajabu kuwapitisha katika maji machungu, lakini wote huifuata barabara. Lakini alipokuwa pale, tiba yake ya maji machungu ilikuwa imesimama ukingoni. Musa alikata tu mti na kutupa ndani ya hayo maji, nayo yakageuka kuwa matamu tena. Wengine kupitia majini, wengine kupitia mafuriko, wengine kupitia karibu na majaribu mazito, lakini wote hupitia damu. Hivyo ndivyo Mungu anavyoongoza watoto wake. Njia ya Mungu iliyoandaliwa, kama wana wa Israeli wangelazimika kujaribu kukwepa yale hiyo njia na kuzunguka huko chini, wangeingia katika shida. Iliwabidi kufuata wingu la moto, na ile nguzo ya moto iliwaongoza waliifuata hiyo. Tukiwa kwenye mkutano wa Moshi, Old Moshi, wakati ule mhubiri mmoja kutoka Uganda au pengine Kongo alisema alikuwa naota ndoto kila wakati. Anatakiwa apande darasa, lakini anaambiwa arudie. Kila muda wa kupanda darasa, aingie darasa lingine, wanamwambia arudie. Akamuuliza Mungu, hii ndoto ina maana gani? Kwa nini narudia darasa? Nisikilize vizuri sasa. Mungu akamwambia, umekuwa ni mtu unayekimbia majaribu, unakimbia kufanya mtihani. Naomba mniangalie vizuri. Nabii anasema kama utakataa kufuata njia ile Mungu amekuandalia, labda ni ngumu, utaingia kwenye shida. Kama anaongoza kwenye shida, mwambie Mungu, nitie nguvu, nishikilie. Ukikwepa jaribu kama liko hapa, Mungu hata kusaishia mtihani, atalichukua, atasogeza mbele tena mpaka ushinde. Daima uyashinde majaribu. Asante. Naona? Na laiti kanisa mchana wa leo lingefuata tu ile nguzo ya moto, Roho Mtakatifu, mtafaulu kuingia Kanani bila shaka yoyote. Mungu anayo njia iliyowekwa. Hakuna njia tatu, ziko njia mbili tu. Njia moja ni ya kwako na njia ya pili ni ya Mungu. Na ili ufanikiwe ni lazima upite njia ya Mungu, na njia ya Mungu saa zingine inaongoza katika shida. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwisho. Muda wangu nauangalia pale. Mwisho. Unapobarikiwa baada ya kupita kwenye haya majangwa, kupita baharini, wakati unapita humo, tafadhali na kuomba uwe na shukrani. Nataka kumalizia hapo. Nilisema leo hatuhubiri, tutaongea tu machache haya yatusaidie tuende kwenye tukio, na Mungu atusaidie. Tulisoma andiko la kwanza la Kumbukumbu la Torati. Lakini nabii wetu anapozungumzia kuhusu kumkumbuka Bwana, ujumbe wa tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 63, nitakuomba huu uandike hata nyumbani ukasome. Kama utaweza kusoma wote itakuwa ni vizuri sana. Kuna kipengele kingine siwezi kukisema. Anasema unapoomba usiombe usiku mzima, yani kwamba unaomba tu, Bwana niko hapa, Mungu hivi na hivi, haupumziki usiku mzima. Unafikiri ni hodari kuomba hivyo? Inakulazimu kuomba kisha unyamaze, usubiri Mungu akujibu, uwe na muda wa kutulia, usikie Mungu anakuwa. Kwa sababu kuna watu wanaomba sana, lakini muulize Mungu amekujibu nini, hajui. Umeingia kwenye ofisi ya mtu, amekukaribisha, usianze unajua mheshimiwa niko na vile mpaka unatoka yeye mwenyewe aje kuongelesha. Uwe na muda wa kuomba, na muda ukimaliza kuomba tulia mahali fulani kabisa,
hata kwenye kiti au kulala chini, popote pale, kwanza usikilize Mungu amejibu nini. Amen. Kama unaomba, tunabia nasema nimekuwa nikiomba huko nyuma, sikuwa nampa Mungu nafasi. Kwa saa zingine nilikuwa nakosa kujibiwa. Lazima unapoomba usiwe unajifanya mimi ni hodari, naombaga bila kukoma, yani kianza naenda tu bila kupumzika mpaka asubuhi. Kwa hiyo kuna pambazuka na mimi nakwenda kazini. Hujaomba. Wewe umeenda tu kupiga makelele mwenyewe. Kama uliomba, toka na jibu. Umwache Mungu akuzungumzie. Wakati mwingine hata ulale, hata ni usingizi kabisa, kuna kitu Mungu ataongea na wewe. Sasa nifuateni napofunga. Ndani ya mpango wa Mungu wa kuomba kuna vyumba vitatu. Chumba kimoja cha maombi, chumba cha pili ni cha kupokea kusubirishia majibu, chumba cha tatu cha kushukuru. Amen. Dirisha namba moja, mhudumu wa dirisha namba moja anapata shida, hata kwenda chooni hawezi. Huyo malaika akiwa hapa hawezi kupumzika, sababu watu ni wengi sana wanaoomba. Lakini chumba cha pili wanapungua. Subira hakuna. Mwingine akiomba asubuhi hakumbuki aliomba, anaenda zake. Kwa hiyo dirisha hili watu ni wachache, ila wapo. Lakini dirisha la tatu, chumba cha tatu cha kushukuru, hakuna mtu. Mwaka mzima hautampata mtu. Kwa hiyo mfanyakazi wa pale anakaa kutwa nzima, hakuna mtu anayemjia kumwambia asante, ile kazi nimepata, ile jambo nimepewa, ile gari niomba nimepewa, yule mchumba nilipewa nimepewa, na hawaji. Yesu aliponya wakoma kumi, sindio? Akawambia nendeni kwa makuhani mkajionyeshe. Hakuambia waje washukuru. Kushukuru hawaambiwagi. Mtu hafundishwi kushukuru. Hiyo ni nature ya mtu mwenye shukrani, inakuwa iko ndani. Wale kumi wakaenda nabii anasema wakati wanatoka pale walikuwa bado wanaukoma. Ulikuwepo hivi kabisa hivi. Sasa wakati wanaenda humu njiani wakatakasika. Ha, tumepona, tumepona. Wakaenda kwa makuhani, wakatoa alichotakiwa kutoa, walikuwa wanatoa sadaka fulani, wakamaliza, halafu hatimaye hao mbio nyumbani kwa wake zao. Kwa sababu ukoma ulikuwa kama unakuwa mkoma unakaa nje ya mji, umetengwa na familia. Sasa kwa mara ya kwanza wameponywa, wanarudi kwenye familia zao, wakamsahau mponyaji. Na wengi wanamsahau mtoaji. Nataka kusoma hiyo, tufungie na hiyo. Leo mimi namkumbuka aliyetoa, Mungu muumba wa mbingu na nchi. Amen. Yule mmoja akarudi, yule mkoma akaja kumpigia magoti. Sante, nimepona, angalia mikono yangu. Yesu akamuuliza, mlikuwa wangapi? Wenzako wako wapi? Tunao wengi hapa kama wakoma. Unaepukana na ajali mbaya sana, unakuja kanisani kimzamzaa tu karatasi. Namshukuru Mungu nilikuwa ni kwa ajali mbaya sana, kwa hiyo Mungu ameniepusha. Unampa nini? Amen. Vipi kama ungeninginiza mguu kwa hospitali umekatika? Tunafanya mzaha. Yesu akamwambia, akampa na wokovu akaenda. Na wokovu akapata akaenda. Wakoma kumi, mmoja akarudi. Ni mkoma huyo ni mimi, na mimi naomba na wewe uwe huyo mkoma. Tufunge. Unampenda Bwana? Tuone kwenye ujumbe huu unaitwa kumkumbuka Bwana, tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 63, kifungu cha 42 mpaka 45. Nisikilize ninapofunga. Na wakati tukizifurahia baraka hizi, kila mmoja akiuhisi uwepo wake na kusema amina. Tuseme wote amina. Tu kila mmoja amefanywa mambo fulani hapa. Unayo. Mungu asifiwe. Haleluya. Kadhalika kwa kuwa tunaweza kukumbuka yale samani yule
aliyetuletea na kufanya iwezekane, yani vile vitu tulipewa viwezekane. Anasema mauti ya Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu, anasema kumkumbuka yeye. Nafikiri hivyo ndivyo mara nyingi kwamba labda tunafurahia baraka nyingi sana hata tunasahau mahali zilikotoka. Biashara inaenda vizuri, hautengi muda kwa mwaka ni mshukuru Mungu. Kazini kwako bosi wako unaendelea vizuri, hautengi muda. Mnasafiri kina ndugu Fares, safari na safari, njiani mnaona ajali nyingi sana, tenga muda, mtolee Mungu sadaka yako. Amen. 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 Mkeo amejifungua salama. Siku hizi kujifungua ni kati ya mauti na uzima. Aiza upoteze mke au mtoto au wote wawili. Lakini tunachukulia mambo kawaida. Tujifunze kuwa na shukrani. Nitakuonyesha nabii anazungumzia. Tunapasa kuwa na shukrani mpaka na vitu vidogo vidogo sana. Anasema 43. Wakati mmoja nilishangazwa sana, nilienda na kundi la Wakristo wa kanisa fulani na wakaketi kula wakati wa kula chakula. Ni nabii alienda na kundi fulani la Wakristo ili wale chakula. Wala hawakurudisha shukrani kwa Mungu ilo kundi kusema asante. Usiseme tu hivi, Mungu bariki chakula hiki, yani kama unamlazimisha. Bariki chakula hiki nipate kula nishibe. Amen. Hiyo sio ibada. Mshukuru kwanza. Kuna siku we unafahamu unakosa hata shilingi 500. Unapita barabarani unautamani muhindi au muhogo anauchoma. Mate tunashuka, yani huyu mtu angenikatia kidogo huu muhogo. Mungu anakukumbusha unapokuwa na pesa, ni mimi nakupatia. Usiwe na kiburi. Anasema walikuwa nakula bila shukrani. Aha. Wala hawakurudisha shukrani kwa Mungu kwa ajili ya chakula chao. Vema, nilifikiri kidogo, lilikuwa ni jambo lisilo la kawaida. Nabii alikuwa anashangaa kwa nini wanakula bila kushukuru. Nabii alikuwa anatafakari kila kitu. Anasema kaona si jambo la kawaida. Kisha nikaenda kwenye nyumba nyingine, nao bado waliendelea kula tu yani bila kushukuru. Sasa mimi nikalihoji, yani akawauliza, nao wakasema lo, vema, hiyo ni nini tu, yani ni kama jambo tu la kawaida. Wakasema Mungu hutupa tu hicho kwa vyovyote vile, mnaona. Wakasema ni Mungu anatupatia, kwa hiyo tunashukuru nini? Mnampenda Bwana. Nikasema inanikumbusha juu ya nguruwe chini ya matofaa, chini ya matunda, kwenye mti wa matunda nguruwe amefungwa hapo chini na matunda yanaanguka kutoka juu yanamwangukia kichwani, matunda ya kula pa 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 pa, yeye kutwa nzima anakula tu haangalii juu. Anasema huyo nguruwe hasubutu kusema niinuke basi niangalie matunda yanatoka huko wapi. Ndugu na dada, nabii anasema Mungu ameweka nguvu katika maombi, ameweka nguvu katika kusifu, ameweka nguvu katika kushukuru. Unaposhukuru unamfanya Mungu afanye zaidi ya vile alifanya. Anasema inanikumbusha juu ya nguruwe chini ya matofaa, majua matofaa yanaanguka na kumpiga kichwani siku nzima, kamwe hata angalia juu kuona yanakotoka, haangalii. Nguruwe macho chini tu. Nikasema asema, na hilo majua sisi nafikiri inafaa kusimama na kuangalia juu. Unasikia vizuri? Ni vizuri unapoenda maisha yako usiende tu kama nguruwe vile anakula tu yale manani. Nenda uweke kituo uangalie juu. Daudi akaimba wimbo mmoja, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Amen. Akagundua milima haina msaada, akasema msaada wangu u katika jina la Bwana. Yeye ni msaada upatikanao tele wakati wa shida.
wanaweza wanadamu wakususe, yuko mmoja aliyekuita hawezi kukususa. Tuna marafiki wengi wakati wa furaha, lakini yuko mmoja wakati wa shida na raha yuko anakujali. Anasema, na hilo ndilo, na hilo majua sisi nafikiri inafaa kusimama na kuangalia juu, kuona ambako vitu hivi vinatoka. Lo, ni jambo la utukufu jinsi gani kumkumbuka Bwana wetu. Leo kuna wengine wananiuliza, hiki tunafanya ni nini? Hawaelewi. Nimetoka mbali sana ndugu yenu, mbali sana. Nimechimbuliwa kwenye shimo fulani. Amen. Nitawapeleka historia kadogo kule nje. Mimi nimetokea familia yenye baba alikuwa ana choyo sana, choyo. Baba yangu mimi na ndugu Brana anazungumzia babake, anambia baba yangu alikuwa hivyo. Basikeli yake anaandika mali jembe. Ona wivu nunua yako. Hata mtoto nunua yako. Mali jembe. Kalime na wewe. Tulikuwa tunaiba basikeli ya baba. Unatoka nayo ndani unaipandisha begani yale matairi yasionekane. Naenda kupandia kule. Na siku moja nikaiiba, alikuwa mama ameichukua, akaniambia basi mwanangu ta babako ni mkali. Chukua hivi kanisagie nichenga huko. Ule wakati walio tendesha basikeli unaingiza kwenye kile kitundu hivi. Huko mdogo unakwenda hivyo eh. Ah, nadhani ndugu Chite hapa ameingia nyumbani kabisa. Miguu inaingia. Juu kwenye mgomba ufikii. Sasa nimebeba chenga za mahindi kwenda kusaga. Nikafika mali barabarani, kuna vichuguu vile vya nini vya mchwa vinaotaga usiku. Nikiwa mdogo mzigo ni mkubwa, nikapanda kichuguu kile, basikeli kabinuka. Kwa sababu mimi mwenyewe sijaikalia, nimeingiza tu hapa. Ikavunja peda ya baba tulioiba basikeli. Kesi hiyo ni kubwa. Kwa hiyo baada ya kusikitikia maumivu yangu, nasikitikia hiyo peda hiyo. Utaenda kujieleza namna gani nakuuliza? Amen. Leo baba yangu angekuwa hapa, angeona Prado imepaki pale. Amen. Asingeamini. Mtoto wa mali jembe. Usihofu. Mungu hupita na mtu jangwani na uyatokeza maua. Amen. Mama nilipoenda nikamwambia mama, peda imekatika. Oh Mungu wangu. Hey. Tutamwambia nini? Tutasema hivyo hivyo tu. Mnampenda Bwana. Anasema, majua hilo, majua sisi tunafikiri inafaa kusimama na kuangalia juu, kuona ambako vitu vinakotoka. Lo? Ni jambo la utukufu jinsi gani kumkumbuka Bwana wetu. Kuyakumbuka yote aliyotufanyia. Na kukumbuka ya kwamba hapakuwepo na mwingine yoyote angeliweza kuliwezesha hili. Hakuna kitu kingaliwezesha ila Bwana wetu. Na yeye alifanya bure wakati hapakuwepo na mtu anayestahili. Hapakuwepo na nabii, hapakuwepo na mwenye hekima, hakuna kiongozi mkuu, hakuna mtawala, hakuna mfalme, hakuna mtu angeliweza kulifanya, yani kufa msalabani kwa ajili yetu na atukumbwe na laana zote na dhambi zote, alifanya mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Okay. Mwisho. Mwisho. Tasoma nukuu hii yangu ya mwisho. Kiu. Ya tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 65, nisema sihubiri, najaribu kusema vitu fulani vya kunihusu na vya kuhusu kidogo. Kifungu cha 100 peke yake na tutakomea hapo. Nilipokuwa mvulana mdogo, nakumbuka nilelewa katika jamaa, sio mimi nabii anasema hivyo, jamaa maskini sana. Na mimi nimeongelea mali jembe hapa. Na mwenzangu alikuwa na mali jembe yake mwenyewe. Nami nakumbuka wakati mwingi ningeenda kutembea na watu, singelivalia inavyostahili, ukienda mahali pa maana, bali sijui
kuna jambo fulani kuwahusu watu ambalo nalipenda. Nilipenda kuambatana nao, bali nilikuwa kwa kadiri kile kilichoitwa kondoo mweusi. Na nilipookoka na kupata kiu hicho ndani yangu, nilicho kionea shauku rafiki, mtu ambaye angekuwa rafiki msiri wangu, mtu ambaye angelimwamini, aha, ningelimwamini yani Yesu Kristo, mtu ungeliketi naye labda rafiki yake na kuzungumza naye shida zako naye. Na wakati nalipata uradhi halisi na wa kweli, nilipompata Yesu Kristo, yule mridhishaji wa kweli, aniondoleaye, atulizaye shauku hiyo yote, na kupae kitu ambacho inaonekana kama hamna kitu kinachoweza kuchukua mahali pake. Ndugu Branham alikuwa ni maskini sana, na ukitaka kuchukua mtu wa historia leo, fuata soma historia ndugu Branham, kutoka kwenye hali ya chini, familia yenye ulevi, akafikia hapo, na Mungu alibariki sana huduma yake, watu walimuunga mkono. Mungu awabariki sana. Historia ya mambo haya tutayapata kule nje, tunazingatia muda leo kwa namna fulani. Tusimame. Tutaabudu wimbo mmoja huu, hapana rafiki kama Yesu katika uzuri wake. Wanaweza watu wote wakuache, lakini yuko mmoja tu. Hapana rafiki kama Yesu yupwe. Tutaenda kushukuru tu kwa ufupi. Kila moja atamwambia Mungu, kuna mambo alikutendea. Haupaswi kula matofaa kama yule mnyama asiyekuwa na shukrani, asiyeangalia juu. Ni wakati wa kwenda kumshukuru Mungu. Unaona watoto wako wanaendelea vizuri, pengine tabia zao si mbaya, hujawahi kumwambia Mungu asante. Watoto wako wanasoma, wana akili, hujawahi kumpa Mungu shukrani ya kumwambia Mungu asante kwa namna watoto hawa wanasoma vizuri. Tuna watoto wanaingia mashuleni, baba zao wana uwezo, lakini watoto hawajui kusoma. Lini ulienda kanisani kwako na kumwambia mchungaji kwamba naleta shukrani zangu kwa ajili ya mtoto wangu au watoto wangu, Mungu amewapa kipaji fulani, nataka nitoe sadaka ya shukrani, nimshukuru huyu Mungu kwa ajili ya watoto hawa. Hatujawahi kuona ndoa ambazo ziko na upendo mkamilifu kuja kusema natoa shukrani kwa ajili ya Mungu ya ndoa yangu, labda mume wangu au ndoa yetu imekuwa salama. Kazini kwako, kwenye biashara zako, chochote kile, afya yako, chochote mambo Mungu anakufanyia. Ebu muda huu tunapoabudu wimbo huu kwamba shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa kuwa ametenda mambo ya ajabu. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, jamani. Bwana ni zamine. Shukuruni Bwana kwa Shukuru.
wakati anaimba endelea kuimba jiandae mchungaji umepitia mambo mengi Mungu alizima matukio mbalimbali kwa ajili yako pengine hujamshukuru mwambie Bwana naenda kujiandaa nataka kukushukuru kila mmoja aende mbele za Bwana kwa shukrani kwa ajili ya familia yake wachungaji kwa ajili ya kazi zenu ambazo Mungu amewatendea maajabu tupaze sauti mbele za Bwana Sante Mungu wetu uliye mwema Roho Mtakatifu tunasimama tena ndani ya jengo hili sina lugha nzuri ya kusema nasema asante Bwana kwa mkono wako wa uweza na mamlaka umekuwa nasi kwa namna ya ajabu asante kwa utukufu wako kipekee asante Mungu wa rehema mwenye mamlaka yote baba naleta tena shukrani zangu pokea sifa taa yote umeyatenda maishani mwangu mshukuru Bwana kwa ajili yako binafsi shukuru Bwana namna amekupa ujumbe shukuru Bwana namna nakutetea yako matukio ulifanyiwa na Mungu ni makubwa lakini ukuwahi kumwambia Bwana nakuja madhabahuni kuambia asante kwa yale umetenda ni wakati wa kumwambia Bwana baada ya leo nitakuwa na nafasi ya kuweza kukuambia Bwana asante asante kwa mkono uliodani asante kwa mkono wenye nguvu asante kwa njia zile ulizotuongoza baharini asante kwa njia zile za kuweza kuwa na utelezi Bwana tulivuka salama leo hapa tuna amani tele Bwana bariki watu wako mwokozi asante kwa matendo makuu ya ajabu uliyoyatenda na kushukuru kunifikisha mahali hapa Bwana mbariki kila moja aliyeweza kufanya jambo fulani kwa ajili ya kazi hapa Mtongani Mungu wainue watoto wako hata kama wasio kuwepo hapa hata kama wako mbali tulifanya nao kazi kwa namna moja au nyingine kama ndugu zao wamefariki tuliofanya nao kazi naomba kumbuka familia zao hatuwezi kuwaleta watu wote Bwana Mungu naweka mambo haya mikononi mwako asante kwa mkono uliohodari baba naamini baada ya leo utatenda zaidi ya leo utafanya mambo makubwa tunaposhukuru Mungu wa uweza mwenye mamlaka bariki wateule wako Bwana Sante Mungu wa utukufu wote tunakushukuru Mungu wetu uliye mwema na kabidhi yote mikononi mwako ni katika jina la Bwana Yesu Kristo Amen.